Basi kilitokezea kuseme eti kazi imepunguka, yeye mwenye asimamia kazi akiwa mume wangu awapunguze wenye kufanya kazi. Sasa vile aliwapunguza, ikatokea Tikson Baraza akatoa fujo, akamsukuma akiwa ngasini huko juu akiunganisha matofali. Akaanguka, huyo Dickson akaogota hiyo matofali, akaongezea kumpika. Mtoto yangu anafanyanga kazi ya mchengo. Sai mimi hakuna msaidizi, hata mimi nataka usaidizi ukupa sana. Mtoto yangu aliwaachia mimi watoto 10, lakini yote iko kwa shule. Lakini kama mnaangalia, hakuna nguvu ya kusomesa. Mnisaidie kama mnapenda. Ameniacha kwa pengo lilo kuu, sababu niko na watoto 10 ambako wanahitaji mahitaji ya masomo, na yeye huwa ndiye anashughulikia. Tunataka tuwachie polisi, tuwachie CID, waingie kabisa, wachimbue kabisa mpaka wapate kiini ni nini, ni nani alimuua. Kwa sababu mtu ambaye ni suspect tunasikia mwenyewe amejisalimisha.